Ondo maliata esetwani yes ya Yesu na kwa dhani ya useo sanondo waze amen. Amen. Nendo kwa dhani ya useo mkaone vina. Nikaona. Mebuko ya kuye kala yuzu nekela ibinda. Waze amen. Nina, nina, nina. Waze amen. Nina kuye kala nina na flow ya mbona. Mbona wine na chago. Mebuko ya kuye kala yata. Kuye kala yuzu ite. Waze amen. Kuye kala yuzu ite. Amen. Na kwa dhani ya mundu wa nolo kane na ziare. Wala tuuma. Aga kwete kila, kwete kila. Mituki, mituki. Waze amen. Amen. I'm going to go to the house. I was willing to go. Mwana, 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 mw
Penina senga waku akasia enzini piu wa kitindo chani. Asante. Na penina senga tani nini wugono ginga likuzi ya kitengela. Mwana. No ni posti muno muno tu aya zini wa kitengela. Mwe kena za penina senga wa tenge angi. Penina wako kitengela kweli? Yeah. Apana tu wakonfis penina ono angiwe. Ah, ni penina senga. Penina senga, ebu kwa confirm. Masi isu vena stani mwazi. Mwazi. Eto Peter Pan ene ndo kwezi kize if Masi is back. Eh no ena mini ngile. Eh mbeleke ma earphones tani. Eto naka muweta nki munenu. If Masi is back. Eh ena mini ngile. Eh mini ngino zesu. No wezi yoga. Yani he missed you. Jamawe kutwa eto Pedro. Peter Pedro. Anyway. Karibuni sana ni kanatu kwa tene. Vamundi ni wakilu mpita kitindo cha. Manke isita. Masi tukwetele wiyona kukwa. Tukwetele wiyona kukwa theater. Iti anduana achanga. Umu thini uwe nesu di. Iti mwona hata iyo. Umu thini umu kwa tene na ike. Suwani mwona kanatu. Lakini onduwa itumi tukwa kwa tene uwe nesu di. Swingi. Yeah. Mwende na mbogo wa nesu. Mwende kalama za azuma ingi. Aleza anuwa yumi angike. That one we can do.